Hello everyone, welcome to my YouTube channel. My name is DJ Irakoze and I have Demo on the drum set. Yeah, King Jizzla. Yeah, leo tunaenda kujifunza how to slap, just slap. Yani ku slap. For beginner, tutajifunza, tutaanza na a simple groove. Yani mpigo wa rahisi. Mpigo wetu kwa groove, kwa G minor. This one. G minor. Alafu tunafanya aje? Ni very easy, rahisi kabisa. Ni unachapa black with your thumb, unatumia thumb black mute. Yaani unapiga, unachuna, then una mute. Yaani mute, hakuna kitu inatoa, no sound. Hii ndio inaitwa mute. Mhm. Naanza na G minor. Kuna kitu tunaita slate, kutelebeza, yani uterezi. Una slate. Okay? Tunaanza G. Alafu F. F ni 5 chord ya F A sharp. La dièse. F, fa. So tutapiga ni tunaanza. Hapo tunamaliza on what? On 2. So iko hivi. See, very easy kabisa, ni rahisi sana. Ni E, the A strings, la strings, unaipiga open strings ikiwa bila Thank you for watching. Let us try with a drama. Yeah. Make sure you subscribe for next time. Every day utakuna pata video. Kila siku utakuna pata video hapo. Abantu bo mu Burundi, abari muri Kenya, Rwanda, Burundi, ahari hose. Make sure you abone.